kusema ya kwamba watu wote wakakaa chini wakasema Danieli anaobaga kila siku. Na sasa tutegemeshe sheria ambaye hii sheria ule wote ataabudu waabudu mfalme. Lakini Biblia inasema ya kwamba hiyo wachana ya shimo. Shimo ya nini? Ya shiba. Kuna shimo Danieli aliwekwa ilijaa matope. Semeni matope. Ilijaa matope. God will take you from the millipede. Hey, abia, chuka sana usirushwe na mtu kwa shimo. Badala akuokoe. Tuko chonjo ama tuko chonjo? Hallelujah. I pray katika shimo yote utawekwa, Bwana abakisha rafiki juu. Hallelujah. Bwana abakisha nani? Abaya utakaye anguka chini. Atabaki atume manguo. Akomadi watu watoe guo zao. Na watu, kuna mashimo nyingi tunawekagwa. Watu wengi tumeisha juu. Tunaingizwa na maadui na jamii zetu kwa shimo. Na tunakosa mtu wa kutuchomoa. Ama mtu wa kusema alianguka hapa. Elija anaambia mtu. Walipoomba, wakaomba choka. Walipoomba choka. Bible inasema watu wale walisema hii choka mtu wa Mungu lilianguka hapa. Kama hakuna mtu waliona, watu wengi wamekosa kujulikana waliangukia wapi. Leo nikimaliza, kama ni ujiga wa watoto, tujue waliangukia wapi. Kwa relationship, kwa friendship, kwa classroom, kwa friendship, ni wapi? Ili kutoka hapo tuache kusikemea pepo, tuache kuavoid barabara shimo ili walianguka. Kama kanisa, hii ni mwezi wa tatu, hujaifuga ama kuomba. Hujaiji sacrifice even 2 days or 1 day. You fast and pray, proclaiming your faith. Build up your faith. Hatujaji sacrifice, hata tukiomba, tunaomba tukiitisha. Hatuobi tukiabudu. Hatuobi tukiambia Bwana, tuonyeshe njia. Tunaomba tukimudai. We are far away. Are you together? Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo kuna mtu mmoja atabaki akuonyeshe pale uliaguka. Psalms 40 inasema hivi. Zaburi mlango wa 40 mstari wa kwanza. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia akasikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Aha, turudie pale. Akanitoa kwa shimo Terezi. Amen. Mstari wa pili anasema akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. God bless you. David was spiritual researcher. Are you together? Wacha kuwa spiritual diviner. Spiritual researcher. Kuna spiritual divinity. There's two different. Spiritual research and spiritual divinity. Divine. Spiritual divine, my learned professor, if you can help in my English, tunasema hivi. Spiritual research. Katika mambo ya roho, unaomba ufunuliwe. Iyo di inatupeaga. Spiritual research. When you pray in the spiritual research, you get revelation. Unajua, leo ninaomba kiroho na ninafunga. Ninataka nifunuliwe hii mambo. Kwa nini hii mambo yangu? Daudi alikuwa hivyo. Psalm 27 inatuambia mama yangu na baba yangu walinichukia. Kwa hivyo alisearch. Hakumeki wadui. Jukitaa kujua, First Samuel inasema, na ule abaye anajua mama yake na baba amemchukia na watu wao. Lakini anaenda anauliza, ule ataua Goliatho. Ama? Ule ako kwa shimo la kuchukiwa. Are you together? Is the pit of kuchukio tunasemaje? Ni hatred. Jua tutaita betrayal. Ni kweli? Ako in the hatred pit. Lakini sasa hakubeba wale. Shida yetu ni kubeba wale wametuchukia. Lakini nilikuambia everybody aezazaliwa na reason ya kuchukiwa. Maybe people si wewe wanachukia. It is subject ile iliweko kwako. Ikionekana it is not their choice. So number one, omba ujue watu wanakuchukia kwa nini. Ili kama ni kufaa, uchange your style. Kama ni kuongea, unanyamaza. Unaongea maneno madogo. Kama ni ufupi, kama ni nature things, uavoid. Uavoid kukaa. Uangalie, inaitwa spiritual research. Ujue, daily mainerele neke. Unanipata? Uwabe, kwa nini niko kwa hii chimo? Okay, kutoka kwetu. Kuja kwa mashemeji. Kuja kwa shule. Kuja kwa biashara. Kwa ofisi. Uangalie, I have a track record of hate. My track record of spiritual life is hatred. Are you together? So I'm in the pit of hatred. Daudi akajua,
Na akatuandikia Psalm 27. Mama yangu na baba yangu wamenichukia bure na madu. Haya, akaandika mahali. Number one, akajua Israeli mwanaume wote agezaliwa agepeleko shule. Lakini mimi nilipeleko kuchunga kondoo. Kwa hivyo, sikuwa listed. Two, mimi ndio nilikuwa napelekwa mahali pale kuna wanyama. Ana kitoa ushuhuda anatuambia, niliua duba. Kabla uwe duba, si umeua wadhogo? Ama si umeua snake? Ama si ukweli? How many things dia awe na courage ya kuua mwana simba? Ameua nyoka gapi? Ameua antelope gapi? Ameua snake gapi? So anatupatia big testimony ili itegeneze platform. How many people wanna justify? Yes, my name is professor. Yes, I went to the offering from there. I went for the ROCAM, then I have a paper of Egerton University. Then from there, I upgrade for the diploma. Yes, I have 17 short courses. Hai, na kuna mtu anasema, hajamaliza hata high school. Ako kazi, na analipo 100,000. Ako na viva ya kufanya kazi. We unashinda ukiwa na long introduction. Ukiona mtu ako na long introduction, ako na problem ya acceptance. Na ujue duniani, the most important thing is the grace of acceptance. Viva belong between you and God. Acceptance, diyo ujue. Ukiona ukubariki, kuna mahali umefi? Semeni nimefisho uko dani. Leo ninataka mtu moja akuchomoe kwa hii shimo. Leo kuna mtu nataka abaki aseme anaweza fanya. Anaweza fanya. Anaweza faulu. Mpatieni nafasi. Mtoeni mumujaribu. Many people they have a wrong introduction. Shida is marketing without get bought. Nobody is buying you. Nobody is buying your idea. Kuna mtu naongelesha? Uga nitoku mailima. Sema tutatoka kwa shimo. Hallelujah. Daudi anasema hapa, nimetoka hiyo. Daudi anarisk 100%. Na bila amerisk, anapigana na Goliatho. Akijaribu kumarket. Aone kama atatoka shimo na kuchukiwa. Hebu angalia. Akapigana. Goliatho akaambia bodyguard, ondoka. Huyo mtu hakuna mahali alikuwa amepita. Alikuwa ameamua, badala nikae kwa hii shimo. It's better I die. Leo nistaki mtu aombe kukufa. Leo ninataka mtu achomoke. Apiganie reality na utaishida. Apiganie magojo na itapona. Apiganie umaskini na utashida. Apiganie madharau na utashida. Apiganie undermining itaisha. Pokeni ushidi in Jesus name. Alipopigana na Goliatho hivi, you know what happened? Mungu akaleta kuchanganyikiwa. Akaondoa watu wale walikuwa mishale ikitupwa. Unajua ni kwa nini Goliatho walikuwa na anaua watu? Juu yeye alikuwa na amebeara. Ama alikuwa na mtu wa kumfugia mishale. Wewe akikurushia, wewe una mtu wa kukuwekea, anakuua, ndio aliua watu wengi. So Mungu alijua huu ni mimi nitamtoa kwa shimo. Leo ningelitaka hata kama utakosa mtu, gayoke aliwe wiki akurute ili maini. Hata kama huna mtu wako karibu, oh yeah, leo Mungu akuje peke yake. Akutoe kwa hiyo shimo umedharauliwa haki. Hiyo shimo umekaa miaka 2 miaka 6. Hiyo shimo ya jamii yenu akutoe. Biblia inasema wana akatoa. Na akakuja hapo berebere. Akaambia wewe kaa hapa amebea la wangu. Kaa chini na usinibebee mkuki. Huyo ananikujia na mawe kama mbwa. He, naye Daudi akasahau akatoa mpaka hizi vitu zingine. Kasema mama mtoto ninapigana na yeye. Waliokudharau wataona umetoka kwa shimo. Waliokuweka kwa shimo, roho yote waliokuchekelea waliona umeanguka. Siku moja watakusikia umeitisha laini. Umeendoka kuondoka. Umeondoka muodoko. Utaondoka muodoko. Biblia inasema hapo hapo kidogo kitabu, ya kwamba kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 42, hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamuona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. God bless you, nimemaliza. So Daudi huyu amemdharau, alimgonga wani, mnajua hiyo story. Na kutoka hapo alipouwa na akakata kichwa, watu wote wakaenda wakisema Daudi ameua maelfu. Mtu ambaye hakuwa anajulikana, marketing. Daudi ameua maelfu, Saulo ameua moja. Hebu angalia roho ya chick. Okay, ameshida, ameriski maisha yake, amepigania watu wao. Amepigania.
Alikuwa anapigana na watu wao. Vita imekuwa kubwa sasa. Ametoka sasa kwa watu wao. Kutoka hapo watu wao wakapewa mali nyingi. Hawakukatwa, wakakaa starehe. Daudi kutoka hapo hakulala kwa nyumba. Hapo afadhali ya bere alikuwa analala kwa nyumba alikidharauliwa. Bible inasema kutoka hapo kuwa Mfilisti, Daudi hakulala kwa nyumba. Kweli ametoka, hakulala kwa? Bible inasema Sauru alianza kumfuata na mikuki. Akamfuata. Anataka kumrudisha kwa Shimo te? Akamfuata. Akitaka kumrudisha ile Shimo asijulikane. Hedelea gaya kuluta ilima. Ndoka asho kiorege. Wakati Mungu atakutoa kwa Shimo hivyo uchomoe kichwa. Wakati utatoka kwa hiyo Shimo, ata wachawi na waganga wangangane na wewe. Ata kama utakuwa na vita nyingi, hautarudi kwa Shimo. Hautarudi kwa Shimo tena. Hautarudi kwa Shimo tena. Hapa ndipo Daudi anaandika hii story ya 1 Samuel na 2 Samuel. Inatuonyesha vile Mungu alimtoa kwa Shimo. Hakuwa kutoka hapo. Biblia inasema amenitoa, he has taken me from the middle pit. Na akatoka kutoka kwa Shimo, purpose yake ikatendeka. Ibada ya leo, ninaomba hata kama utatoka kwa Shimo, uwe na obstacles nyingi, usiombe kurudi nyuma, usiombe kurudi ushago na bure. Pokeeni neema ya kutoka kwa Shimo. Amen. Na mkitoka mtarudishiwa. Shimo ya madeni mtoke. Shimo ya magonjwa mtoke. Shimo ya kukibizo itoke. Pokeeni neema. Tunaona Jeremia naye ametabiri sana. Alikuwa mrafiki. Huyo ni ya mtu. God, there is what two people. God to take you. Kuna mtu ameandika kitu alikuwa anataka kujua. About, kuna jambo nimesema. Kuna mtu anataka seeking for the divinity. Are you together? Hiyo tu ni kutaka kujua mambo ya watu na ni nini baya. Hauna haja na ni ujue. Just ukae hivyo. Ufunuliwe, ujue kwenu kuna. Si uobe. Daudi anafuatilia ili aobe. Ajue shida aiobe. Naye huyu ni achukie watu. Na ndipo unaona Mungu ananyamaza atufunulie mambo. Juu ni utajua ya mama yako, ya brother yako, ya pastor, badala umuobe, umuchukie. Ndipo umeona bigu limenyamaza. Kanisa saa hizi haifunui mambo ya mambo itakaye kuja, inafunua kazi, mambo, inafungua tu vitu tudogo. Juu ukijua mambo dani, badala uiobe, utachukia mtu. Na God reveal things for us to pray for and us to become a gap standard. Nikijua mambo yako kwa udani, kile Mungu anafanya analifunulia hiyo bingu ili niweze kukuombea na niweze kusuluhishia. Si ni kucriticize, si ni kuadamine. So bingu ina limit his revelation. Why people wanna take advantage na revelation. Daudi alipojua, aligudua hapo nyuma turudi. Biblia inasema nimechukiwa juu mimi nimezaliwa katika hatiani. Oh, Daudi alizaliwa mpango wa kado. Oh, ndio baba yangu na mama amenichukia. Mimi si wa hii familia. Imagine, badala achukie yeye, alienda kuriski maisha yao. Akapigania the whole family imewachukia. Akatetea mama yake, katetea brother zake Eliabu. Hata wakati Samuel yako hataki kutoa Daudi. Jesse hataki kutoa, lakini alipouua Goliath, ushuru wote ulienda kwao. So leo utakayebarikiwa, usisikilize yote aliongea baya juu yako. Na ukitaka baraka yako iendelee, anybody alikupiga kuwa baraka kwake. Kuna mtu atafanya hivyo kweli? Kuna mtu atakuwa na hiyo imani? Anybody alikufukuza kwa nyumba? Anybody alikunyang'anya chakula? Anybody alikuadamine? Ukipata nafasi umsaidie na usimkubushe. Kuna mtu wako hapa? Anybody amefanya upigo na Mungu? Ukiweza kutoka kwa mikono yake? Ama anybody alifanya mkosane na Mungu juu yake? Hata ukiponyoka, we ngangana, usimwambie, lakini ukipata padi utamsaidia. Just help him, but avoid that line. Avoid it in Jesus' name. You become the friend of God. Are you together? You afford it, and ever. Kitu moja nitakwambia kama mchungaji wako, na vile Mungu amenipea nafanya kuwahubiria mlio juu, mlio katikati, mlio huko chini. Hii neema nimepata isikue tu ni ridiculous. Kutoka leo, tengeneza roho yako ikiwe safi. Mathayo 5:5 inasema, heri walio na roho safi, wataona nani? Lakini walio na roho chafu,
Wataona nani? Muthuri aliyo na roho chafu anaonaga tu shetani. Haonagi maendeleo yako. Hata ukibarikiwa anaonaga wewe ni devil worshipper. Hata ukinona anasema wewe ni shudano umekunywa, ni dawa umekunywa. Onaga ugoma. Lakini mtu wote ameona Mungu aliyo na roho safi. Ukibarikiwa anafurahia anasema kama Mungu amekumbuka huyu hata mimi atanikumbuka. Kama Mungu amepatia huyu afya hata mimi atanipea. Kama huyu mtu amejenga hata mimi siku moja nitajenga. Na anakuaga na roho kubwa ya msama na kugojea Bwana. Pokeeni neema in Jesus name. Nani yako tayari kutoka kwa shimo? Mukochonjo? Mukochonjo? Kabisa. Tusome ya mwisho inaitwa Jeremiah. Amen. Kitabu cha Jeremiah mlango wa 38 mstari wa 6 hadi 10. Basi wakamtoa Yeremia, wakamtupa katika shimo la Mikaya limejaa matope. Wakamtupa katika shimo la Mikaya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba. Na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope tu, na Yeremia akazama katika matope hayo. Basi Ebidi Meleki mkushi towashi aliyekuwa katika nyumba ya mfalme aliposikia kama wamemtia Yeremia shimoni, na wakati huo mfalme alikuwa amekaa katika lango la Beyamini. God bless you. There is somebody called Edibe Mereki. Alikuwa mfanyikazi wa kuosha nyumba, kupika huko kwa mfalme. Mtu wabaya hana cheo, mfalme hajui, lakini mfanyikazi alikuwa huko ndani, akasikia akasema watu wamepanga na wameweka Danieli kwa shimo limejaa matope. Mtu wabaya hana pesa, lakini amemuona shimo ili amewe. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Edibe Mereki alienda akasema kwa mfalme. Kamwambia, jana usiku mfalme na kuomba. Jeremia alishikwa na watu na wakamweka kwa shimo liliko kwa uwaja. Jeremia akawekwa kwa shimo na kwa uhai limejaa matope. Ameonekana ama hajaonekana. Mfalme akaenda akamwambia. Tumesikia ya Daudi ni Mungu aliyo akamtoa juu. Kuna wakati tunakosa rafiki. Only God atakuwa rafiki wako. Kuna wakati utaongea grievances, hata unanyamaza, unakosa mtu wa kukusikia. Mungu ndiye atakutumania kama Daudi. There is two people nataka mashimo yao ifuguliwe leo. Mtu amepata track yake, hit track kama ya Jeremia. Hii ni competition track. Ya Daudi ilikuwa hit track. Ya Jeremia naye ilikuwa competition track. Watu wanashindana na wewe kabisa. They can do anything. Waone hauko kibiashara, kidoa, kimaisha, hawatai kusikia jina lako ndio liko. Hawa watu walio hapa, Bible inasema ya kwamba Elidi Mereki akaenda akawaeka. Alipoongea na mfalme, mfalme alisema hivi. Mstari wa 10. Ndipo mfalme akamwamuru Ebibeleki mkushi akisema, chukua pamoja nawe watu 30 toka hapa, ukamtoe Yeremia shimoni kabla hajafa. God bless you. That is a man who comma. Katikati ya hapa kuna vitu spiritually God will command it. Na kuna vitu physical man will command. Title deed, kupata kazi, kufauru. Kuna man command ambaye atakutoa. Kuna mkono wa mtu. Mtu walio na CV hapa, utapatana na right man atakusaidia. Sasa kuna shimo ambaye tumewekwa na watu na wameficha siri iliyojificha. Bible inasema walienda wakasema mshukue watu 30. Na jua kukuwa na kamba, walitoa kila mtu trosa yake. Wakashikanisha wakateremusha, wakaambia Jeremia, shika meguzo yetu, shika manguo yetu. Akajifuga naye hapa. Alipojifuga alichomolewa na watu. Yeyote ametengeneza competition yako uchukiwe na watu, Mungu atatuma watu watakuja pade yako. Bwana atatuma Jeremia atume atolewe kwako. Bible inasema ya kwamba waliposimama, walitoa Jeremia kwa shimo imejaa matope. Kule hadi ugai yako tumama kuteithiririe wewe. Kuna watu Mungu atatuma wakusaidie wewe. Kuna watu ambaye mko hapa, kuna campaign baya inaenda kinyume na wewe. Kuna campaign baya inaendelea kinyume na ndoa yako. Kuna campaign baya inaenda kinyume na marriage yako. Campaign baya inaendelea kinyume na biashara yako. Kuna campaign baya inaendelea kinyume yako na maisha yako. Najua wakati kuna campaign, watu wanauziagwa roho ya uchuki. Watu wanauziagwa roho ya ushidi. Ili ushidwe, ili uonekane wewe si kitu. Bible inasema hivyo. Dio wale wakushi walienda kinyume na Jeremia, na wakaogea against Jeremia, na wakamtupa kwa shimo, na wakamwacha pale. Mfanyi biashara hakumuona, pasta hakumuona, mama yake hakumuona. Hebu dikirilia hii. Atuwalea mauka kumuonokio na matimoe. Watu wale watakuja for your rescue hata hawajui nyinyi. Hata hawana gufu. Bwana atawatumia. Wapeleke ujube. Wapeleke information kwako. Bwana atakusaidia. Watu wale walikuwa jia ya Emmaus, hawakuwa wanajua Yesu.
lakini wakiendelea wakiongea mazuri ya Yesu, hapo ndipo walisaidika. Kuna watu kwa barabara hawakujui. Kuna watu mtakutana kwa barabara, watakuuzia idea, watasimama wakusaidie. Hujawahi waona, hujawahi watabua. Bwana atatumia stranger awe baraka kwako. Bwana atatumia mtu ambaye hujui aweze kuinua destiny yako. Pokeeni neema. Bwana ana uwezo kuondoa watu wanayekutabua, kuondoa watu wote wanakujua ambao wanashindana na wewe. Ainue watu ambao hawakujui, wakuinue na wakupandishe mahali juu, mahali utakayependeka. Pokeeni neema nyinyi wote. Shimo yote mliowekwa ndani, shimo yote ya wanadamu mliowekwa, Bwana atawatoa. Shimo zote za kiroho, shimo zote za vita ya kiroho, shimo zote za divino mliowekwa ndani, Bwana anaenda kuwatoa. Bwana anaenda kuwatoa leo. Roho wa Bwana ataingia ndani yako, akupiganie vita za giza, akupiganie vita waliojivisha. May God take back your connection, the physical connection, spiritual connection, friendship connection, basic connection, business connection, in the mighty name of Jesus. Unite. Bwana akushika na mkono. Bwana akushike na mkono ili akushindanie yake kushinda. Nishike mkono nikae na wewe, nibebe msalaba wa mwa wokovu, nikae na wewe siku zote, uniona umbaya unifiche. Bwana si akuona ufiche akufiche. Si Bwana akuona ufiche akufiche haki. Bwana afiche ubaya wote utakuja kwako. Shimo lote ulikuwa ndani, naona watu wengi wako kwa shimo. Munaenda kuponyoka. Mutaponyoka kwa jina la Yesu. Nimokuuma malima magoma. Mutatoka mashimo yote. Danieli alikuwa amegojea kukufa. Jeremia, ama? Jeremia aligojea nini? Kufa. Jushimo limejaa mato? Mato. Bwana amenitoa shimoni. Shimo limejaa matope. Shimo limejaa matope. Yeye Bwana amenitoa shimoni. Bwana amenitoa shimoni. Shima liliaja matope. Shima liliaja matope. Bwana, I believe today umeangalia shimo ile huko. Watu wanasikia mahali ulipo wanakucheka. Wengine wanaongezea maji. But today God is going to take you back. Shukrani neema hiyo ndio ujumbe wa leo. Inua mkono sema Bwana Yesu. Najua utatuma roho wako. Shimo ya kiroho ninepata kushindwa katika imani yangu. Ninapata ya kwamba nimeatakiwa, nimekuwa attacked katika kiroho. Nitoe katika hiyo shimo. Maroho machafu, ufalme wa kunipinga, hauna nguvu ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Nimeomba kukobolewa na kusamehewa na kutakazwa kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Bwana wa mbinguni, walikusudia baya na wakapanga mabaya, lakini siku ya leo nanenea mtu wote ako kwa shimo la magonjwa, shimo la aibu, shimo la mateso, ukaiondoe siku ya leo. Na Baba ukawangoe, na usikubali hiyo shimo watoto wao na nyumba yao ingie. Kuna watu wanalea watoto na uchungu,
Kuna watu baba wanalipa madeni na uchungu. Kuna watu wanakunywa madawa na uchungu. Kuna watu bwana wamekoseshwa kazi, wamefutishwa kazi. Baba juu, there is people who intended bad. But you, God, you have a good intention for us. Lord, I beg you for this meeting today. My father, jitukuze kwako. Na ujitukuze kwa mtu walio hapa, anayepitia jangwa. Ukamfugulie njia na ukampatie neema. Katika jina la Yesu Kristo, tunaomba na kuamini. Nimeashiria baraka. Bwana ataweza mema. Kuna imba tulikuwa tunaimba kitambo. Anaweza. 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 Anaweza Bwana. Sisi. Shimo yote bwana atakutoa. Anaweza. Anaweza Bwana. Sisi wote.